Wahenga nao wakatupasha ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Ni mimi wenu shangazi nikiwa na makala hii ya Moyo Wangu Tu. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare kwa marafiki zako. Nitapendelea pia kusikia maoni yenu hapo chini katika comments. Nipate kujua ni mawazo gani ambayo yako na wewe. Kuna mitindo ambayo imezidi kutia fora miaka fulani hivi. Na labda ni kwa sababu ya social media ndio tunapata kujua habari hizi. Lakini habari hizi zimezidi kuenea. Na la kushangaza ni tunazidi kuziona kuwa hizi ni habari ambazo tutaendelea kuziona kwa muda. Na habari zenyewe ni za sisi wanawake ambao tunaolewa na kina marehemu. Familia zetu, jamii zetu, watoto wetu wanaanza kujua kuwa kuna miji nyingine hapo baba yao atakapofariki. Sasa swali ni kuuliza, hii miaka yote ambao wewe mwanamke umekaa katika huu uhusiano na mwanamume, hajakujulisha, hajakutolea mahari, hajakuoa kihalali, amekuoa gizani. Wewe harusi yako inatokezea tu siku ile tu anapokuwa amefariki. Harusi yako inatokezea ni ya shida. Maanake umenyamaza kimya. Ukijua ulikuwako katika uhusiano ambao hauna mwelekeo, haujulikani kama ni ndoa ya siri. Maanake kunao ndoa za siri. Lakini zile ndoa za siri pia utakuta mwanamke ana cheti chake, akakiweka akakificha mahali. Na kuna ndoa za siri ambazo utakuta pia mwingine ameenda katolewa mahari. Lakini ya siku hizi utakuta hakuna mambo kama hayo. Hakuna hata jamii ya huyo mwanamume haijawahi hata kutia mguu katika jamii ya yule mwanamke. Lakini la haula, atakapokufa yule bwana, hapo ndo utasikia wanawake wamezuka. Mimi huyu alikuwa ni mume wangu. Kwa hivyo mimi nataka pia watoto wangu hawa, utaona wamekuja na watoto wameshikwa mikono, wengine ni hata hawajielewi, wanaanza ni vituko, ni mambo ambayo hayapendezei. Ukiangalia ni kwa nini wewe siku ile mwanamume anapofariki ndio hiyo siku yako inakuwa ndio harusi yako. Umetoka katika lile giza, unajitoa kwa mwangaza. Hizi siku zote ulikuwa wapi? Ama alikuwa amekuahidi siku ile nitakapokufa mimi ndio siku ile wewe nitakuwa nimekuwa ujitokeze? Amekuandikishia kuwa huu uhusiano utakuwa ni wa giza mpaka pale nitakapokufa. Sasa swali moja ndilo hili. Je, wewe ukitangulia wale watoto wako, nani atakwenda piga kelele aje ile siku aseme huyu dada yetu, mtoto wetu, msichana wetu huyu alikuwa amekuwa na uhusiano na mtu fulani, kwa hivyo tunataka achukue hawa watoto. Haya hatujasikia. Hata katika social media hatuyaoni kwa magazeti. Ili hali siku ile mwanamume anapofariki tu, basi mtu anajitokeza katika lile giza lake la siri. Hiyo siku utasikia, mimi nataka hawa watoto wafanywe DNA. Maanake hawa watoto ni wa huyu mtu. Lazima hawa watoto wapate urithi wa huyu mtu. Ukala ndoa yako gizani, imalizie gizani. Tujifundishe na tuelewe kwa hili giza tunalotembea nalo huwa halina masaa 24. Kuna ile siku moja tu ambayo hiyo siku moja ndio upoli wote huja ukajitokeza. Na hiyo siku moja huwa ni siku ya machungu sana. Maanake utakuta sasa wewe ambao waanza kufanya hiyo ndoa yako mpya, wakati jua lilipotoka,
Maanake ulikubali kuishi pale gizani, lakini haya yametokezea. Wataka kufunga ndoa yako na mtu ambaye hawezi ongea. Hakuna hata mashahidi ambao watakuja sema sisi hii leo tutafunga hii ndoa ya huyo aliyefariki marehemu na wewe ulio hai. Sasa chaguo ni lako wewe, mwana kike ama wewe mwanamke, uchague hii kama itakuwa ni stara, maanake starehe ya giza, ubaki hapo hapo gizani. Usisimamishe shughuli za mfu kwa sababu wewe ndio siku yako hiyo, unasema leo hii mimi ndo nitaolewa, leo hii ndo mami nitakuja na watoto wangu nijilinganiwe kwa huu mji. Wewe ulijiandikisha kule gizani, jiweke huko huko gizani, upatikaniwe huko huko gizani. Huko mbele mbele wache wale watu ambao walitaka kutembea na mwangaza. Moyo wangu.